You're watching Praise Jesus Network Television. Kubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa, kubali kujazwa na Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Hallelujah. Roho Mtakatifu ni moto. The Holy Spirit is fire. Holy Spirit is fire. Kazi yake ni kuchoma. Kuchoma ile mbaya. Inaondoa yote mbaya. Inaweka mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke pole pole. Acha nikuulize. Tukiwasha makaa hapa ya jiko. Tuseme tuwashe makaa hapa ya jiko. Nimesema Roho Mtakatifu ni moto. Tuwashe makaa hapa ya jiko. Ikuwe inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapika nyama. Tunapika nyama. Ndio mnapenda sana watu wengi. Tunapika mambo mazuri. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kupika mambo mazuri. Hallelujah. Na chochote kile kitakuja kujaribu kuharibu ile mambo mazuri inatengenezwa, inachomwa. Hapa unapika nyama. Nzi anaweza karibia hapa. Ginoe kweli hapa. Ginoe kweli hapa. Na yale ya kukwereria eikuwa gira mwaki okuria ona ndege kwereria yeyo ikara kunene. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moto haiwezi ruhusu inzi ikuje kuharibu mchuzi. Amen. Ukijazwa na Roho Mtakatifu hata kazi ya Mungu haitapakwa uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe, lakini ukipata kazi ya Mungu inapakwa uchafu kupitia wewe. Jiulize, Roho Mtakatifu uliachana yeye lini? Ask yourself. Hakuna kazi ya Mungu inaweza endelea without you being filled with the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, every evil spirit comes, itakuwa inaingia ndani yako, itakuwa inakutumia, and you find you are becoming a challenge in the gospel of Christ. Hallelujah. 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 Ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kujazwa na Roho Mtakatifu. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.